Mzei Museveni, this is a message to you, and you have to answer accordingly. Gunshot, you gunshot. Mzei Akawunga Kaliwa, Mzei Akawunga Wakawani, Mzei Akawunga Kaliwa. Where is the posho? We are the banks. Mzei Akawunga Kaliwa, Mzei Akawunga Wakawani, Mzei Akawunga Kaliwa. Where is the posho? We are the banks. Tachali chaya kali defena tuchimanyi COVID aluma sarubanya nengalumanya Tukirizo gonde na mateko kutule waka mubulumyo guamanyi Mutu funde kwa minwani Waka unga matu siva na kawani Mbinda muka gabira bateso mola na yumu Uganda basi ingabe bavu Sirene kuchikumi mele ya lelo Kubo toko zete wakulia nkela Chitufu Katutwa gala kawunga kafe muinyo nimi janjari Misigete tuwe imbe Mzei Akawunga Kaliwa, Mzei Akawunga Wakawani, Mzei Akawunga Kaliwa. Where is the posho? We are the banks. Mzei Akawunga Kaliwa, Mzei Akawunga Wakawani, Mzei Akawunga Kaliwa. Where is the posho? We are the banks. Nari maji, akawunga makalete na bali bali. Awa ghetto. Na yekati, abana wa ghetto basiba mukunywa miti. Why? Imaji na muhiribi. That's so I don't want Mzei, to find the Mzei, the Tiriwa Mzei, Asabi Mzei, caution to caution, Asabi Mzei, wait, Mzei, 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 Akawunga Kaliwa, Mzei, Akawunga Wakawani, Mzei, Akawunga Kaliwa, where is the posho? We are the banks, Mzei, Akawunga Kaliwa. Mzei Akawunga Wakawani, Mzei Akawunga Kaliwa.